mpendwa, nzuri na classic. Na video ya leo wapenzi, nimewaletea mishono mizuri, classic kabisa, mishono 30 ya Vimono. Na tunaote njoo kuangalia video hii na utapata idea jinsi gani ya kudesign kimono chako katika style mpya na kisasa. Style itakayokupa muonekano mzuri na wa kisasa kabisa, muonekano wa kipekee unaokwenda na wakati. Na tumeote njoo kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Komenti hapo chini kwa maoni au ushauri, share na wengine waweze kuona. Tutaifanyia kazi maoni yote na komenti zote, tunasoma na kujibu kwa haraka sana. Hivyo kama unaona chochote, unapendelea video gani zaidi unapenda tukuwekeeni, tafadhali comment, share na wengine waweze kuona. Enjoy. Subscribe ndo mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunaweka video mpya na nzuri kabisa za mishono. Na hapa tunaweka back to back mishono mipya kila siku, design mbalimbali za mishono ya kaftan, bubu, magauni ya bwanga, malesi na kadhalika. Asante, like video hii kwa video nyingi zaidi mpenzi mtazamaji, tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Share na wengine waweze kuona. Enjoy.